Sasa sisi Tanzania tulikuja na mkakati wa climate smart agriculture na green energy, na mkakati ulikuwa una mambo matano. La kwanza likuwa ni kuongeza uzalishaji, na katika kuongeza uzalishaji kwenye mazao ya kilimo, na tulibaini kwamba kwenye kilimo sasa hivi tumefikia hatua kwamba Tanzania haina mazao ya biashara mbali na mazao ya chakula mbali. Mazao yote ni mazao ya biashara. Amesema keynote speaker kwamba Tanzania sasa tunasafirisha mchele kwenda kwenye supermarkets za Ulaya, lakini parachichi, lakini pia horticulture products. Tanzania tunasafirisha sana kwenda nje. Tumekuja na agenda ya 10-30, na hii manake ni kwamba inapofika mwaka 2030 Tanzania tuwe tumeikuza sekta ya kilimo kwa 10% kutoka sasa 4%, tufike 10%. Sasa katika hayo kuna mambo mengi tumejipanga nayo. La kwanza ni kutoa vivutio vya kifedha, vivutio vya kikodi kwa private sector waweze kuingia kwenye shughuli ya kilimo. Tumetoa 100% ya capital allowance, lakini pia tumesamehe waive import duty and VAT exemptions katika masuala haya ya kilimo. Tumesamehe kodi katika equipment au vifaa vya kilimo. Vifaa vyote kama farm machineries, lakini vifaa vitakavyotumika kwenye kutengeneza irrigation schemes, vifaa vitakavyotumika kwenye value addition, vyote hivyo tunakwenda kusamehe kodi. Lakini vile vile vifaa vitakavyotumika kwenye green renewable energies, na venyewe pia tuna consideration ya kusamehe kodi. Yote hii tuna lenga kupunguza gharama za uwekezaji katika climate smart agriculture, lakini pia uzalishaji wa nishati safi au green energy. Mimi nataka niungane na ndugu wangu Ruto climate financing, lakini nadhani it's high time sisi wa Afrika tuache kutegemea sana wengine kwenye climate financing. Nadhani tuje na strategies, mbinu ambazo tutakuwa na mifuko yetu wenyewe ya climate financing, kwa sababu kutegemea wengine tunacheleweshwa. Sasa hivi tuko COP28, lakini ahadi zilitolewa kwenye makopu ya nyuma huko, lakini mpaka leo fedha haijatoka. So it's high time tujitambue wa Afrika, tuangalie means and sources of our own climate funding, na zile national determined contribution, basi twende tukazitekeleze ipasavyo. Asante.